Things say they wine. Hii ni CD ya Kanungo, Kanungo. Hebu nunua CD uone iko na Kanungo ndani. Hey, mai, mai. Mai na na sake na na ilisha. Ala. Onene, onene, onene. Who is Kibaki? Nimefika huku juu mbinguni na hakuna Lucy Kibaki. Yesu! Hayuko. Alafu biwote hako huku. Jesus is Lord! Biwote hako huku. Sawa. Bono, boost Kenya, boost Kenya. Kenya wako, sawa. Jana ya Kenyatta tu ndiye anaongeza madini. Hata yeye ndiye amefanya nikatoroka huko. Awe kijana atajia kijana yangu madini mingi. Hebu atajia kijana yangu madini mingi kwa kijana. Kijana ya Kenyatta. Wewe ngombe, wacha kuongelea mtoto wangu hivi. Na huyo Wilbaro ndio nani? Eh? Ati anatoka kiti. Na hata baba yake atumjui. Ano kijana kukupatia nini uletee zizi? Mwoi kijana yako anasema wewe ni ngombe. Atuneza enda bila kumuachia kiti. Hata kiti ya gavana kuna. Haya Jaramogi, kijana yako amempatia ini kuletee. Anasema wewe ni wa ujinga sana. Atiai kumsaidia. Alafu wewe Kenyatta. Jana yako anasema wewe tosha. Unasema umtafutie shamba huku. Umtafutie shamba ploti ya milioni ya msini. Amesema anakuja na Waiguru na Kanzedena. Kenyatta, ya sani sisi. Kwenda. Uko na mtoto ambaye mai kwa presni. Kwenda. Unachia mtoto wako nini. Kwenda. Nani ameona Lucy? Ni watu wengi wanajua, wengi wanajua. Walirudi duniani na kirudi. Allah! Allah! Allah!